toka deli alifika na nguvu za kizazi karibu kufikia dandeni na ujumbe wa Mungu kabla ya vita kukamilika Mikaeli alifia Baba nusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu inatenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushirika patikana hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kukamilika Mikaeli alifia Baba nusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu inatenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi kupatikana hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia tamsubiri Bwana aje kwa nguvu alinusuru maana yeye Katika moyo wangu Subiri Bwana aje kwa nguvu Alinusuru maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani Nina imani ya kuwa hakika Mshindi Bwana atanishindia Katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu Let
katika vicha vyangu vyote, na kunipa hitaji la moyo wangu.